Ulifanya nini uso? Uso nilishikwa na mapimples. Mapimples. Yeah, because hiyo pepo imesema ilifunga uso, ikafunga passport, ikafunga wezi enda ngambo. Umaitamani kwenda ngambo? Yeah. Basi utaenda brother. Yeah. Na nimekufungua kwa jina la Yesu. Amen. Ukilala usiku unaona ndoto gani? Naweza uta ikiwa primary, ikiwa shule. Yeah, naona roho ya kumrudisha nyuma. Kuja hapa kama askari. Kuja hapa kama askari. Haraka. Piga saluti. Kuja. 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 Laana. Unaona hiyo? Ujue tofauti yangu na bwana yako. Usinilinganishe my friend. Usikose. Abu acha naye kwanza. Nimuite hapa. Nimuite kwa power. Nimuite. Wacha naye. Baba, mtazamaji nataka utazame. Tazama tu pale pale utaona. Ndio utajua tofauti yangu na wewe. Tofauti yangu na ule mzee wa kijiji wa kwenu. Tofauti yangu na bwana yako. Just watch. Nafanya mkono hivi na atakuja hapa mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu. Wewe uliyeshika huyu mwanaume, achilie miguu yake. Kuja hapa kama askari. Kuja hapa kama askari. Haraka. Pika saluti. Kuja. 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 Laana. Unaona hiyo? Ujue tofauti yangu na bwana yako. Usinilinganishe my friend. Usikose. Na mimi naitwa John Wambua. Testimony yangu ni ya Tuesday. One-on-one apostle. Nilikuja hapa nikiwa na shida ya pimples mingi kwa uso na kwa kichwa. Testimony zangu ni tatu anyway. So zilikuwa zimefura mingi kwa uso na kwa kichwa. Alafu nilipomuona pale akanipa maji ya miracle water. Anointing miracle water. Akaniambia nenda nioge nayo siku mbili alafu zitaisha zote kwa uso na kwa kichwa. Alika mpendwa nilikwenda nikaoga siku mbili zote zimemwagika na zimeisha. Kwa hiyo mbegu, wapi hiyo mbegu? Fungua. Fungua. Acha fungue. Fungua mbegu. Fungua. Fungua haraka. Toa hiyo mbegu. Fungua hiyo mbegu. Fungua hiyo mbegu. Fungua. Hakikisha kufungua. Haraka moto hapo. Mfungua mbegu. Fungua mbegu haraka. Fungua mbegu. Eh? Ni zina na mbizi. Atela. Fungua mbegu. Hizo kwanza kichwa. Eh? Moyo. Pesa hizo ambete na mbesa. Siku nyingine. Hapa light size. Moto ndio hiyo. Moto. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Fungua mbegu. Fungua. Fungua hiyo mbegu. Fungua. Fungua yote. Fungua hiyo mbegu. Fungua. Fungua mbegu hiyo. Fungua. Me? Unachomoka leo. Umechomoka? Chomoa. Chomoa mara moja. Chomoa leo. Chomoa. Chomoa hiyo mbegu ulifuiba. Chomoa hiyo mbegu. Iko wapi? Iko wapi hiyo mbegu? Chomoa. Chomoa. Chomoa haraka. Chomoa. Chomoa.
imechomoka. Ndio hiyo imechomoka. Ndio hiyo imechomoka. Lala idereba. Ndio nini? Moyo. Pimples usoko na kichwa huko nyuma. Na mbengo ya kiume. Inafuranga hapa juu. Inafuranga juu. Inafura hapa lakini. Na sasa imesikiaje imekuja? Haijachomoka kabisa. Lakini imechomoka. Inafura hapa. Lakini tumechomwa bana. Hebu shika kama utaipa utaisikia. Nasikia iko. Ni moja iko. Ingine. Bado ingine fura hapa. Imeanza kuja. Eh bwana, enda itatokea kwa nyumba. Ingine nilikuwa na okay, hizo shida ya pimples kwa uso na kichwa imenisumbua 13 years. Na iko inapona. 13 years. Aya, shida ingine ilikuwa tumbo. Nilikuwa na fura gas, nikila chakula yote, tumbo inafura na nashinda kwenda kule kama mara kama tano. Kika nilipooga na ile maji Wednesday na Thursday. Tumbo langu limepona na nafikiri nimemuona Mungu. Niko na zingine nitakuja kushuhudia tu hapa za uponyaji karibuni. Asanteni.